Unataka ufe, umeshamweka mtoto na jumba kubwa, umeshamwacha na gari kubwa, umeshamwacha na hili na lile. Huangalie elimu yake na dini yake, wapi unaiacha? Kaburini utaulizwa kwa hili. Hatuyaangalii hayo. Tena unaomba asadu wa mimi nife, nishamjengea mwanangu, si vibaya. Lakini huenda hizi mali unazoziacha zitakuja kuleta vita baada ya kufa kwako. Watu watapigana. Familia ngapi leo hawasemeshani sababu nini mali? Mzee hakuacha kitu cha msingi ambacho ni dini na elimu. Leo imekuwa mtihani mkubwa. Mali hajui nani ana haki nani hana haki. Kila mmoja anahitaji yeye. Mwisho imekuwa ni ugomvi katika familia za watu. Kwa sababu mambo ya msingi tuliacha. Wema ndugu zangu Waislamu. Bi Aisha alikuwa akitaka kutoa sadaka, anachukua pesa dirham, anazitia manukato miski. Kabla hajampa maskini anazitia perfume, alafu anawapa maskini. Siku moja mtume akamwona akamuuliza, ya Aisha tu, lima tumasikina bidirham kabla an tutasaddaq bihinna. Kwa nini una kawaida ya kuzitoa, kuchukua dirham kabla ya kuzitoa unazitia manukato? Kwa nini? Aisha akamwambia, ana adhauha fi yadillah kabla an adhauha fi yadil miskina. Huwa nazitia katika mkono wa Mungu kabla hazijaingia katika mkono wa maskini. Sadaka naipokea kwanza ni Mungu. Kwa hivyo mimi huwa napenda anachokipokea Mungu kiwa na harufu nzuri. Tazameni watu walivyokuwa mstari wa mbele katika wema. Watu wanajitahidi kila kukicha, wanafikiria nini wafanye kuimarisha akhira yao. Lakini wengine bado ndo tunaangalia vipi, nani atampiga fulani, nani atamwondoa fulani pale, nani atafanya hili. Bado ndo fikra zilizo katika akili zetu. Tusafishe fikra zetu ndugu zangu Waislamu. Wema utawale akili zetu, wema utawale matendo yetu. Na tukiwa wema, Mwenyezi Mungu hatuachi katika mambo yote. Matatizo ya nyumbani, hupati riziki, hupati misaada, kila unachokihitaji, uwe mwema, Mungu atakupa. Mwenyezi Mungu atakufunulia. Yusuf alikaa kwa waziri al-Malia, kwa waziri wa fedha wa Misri. Yusuf akapendwa na mwanamke aliyekuwa ndani ya nyumba ile. Lakini Yusuf alimwambiaje, ma'adallah innahu rabbi ahsana mathwaya innahu la yuflihu dhalimun. Kuna watu pia hawakumbuki wema waliofanyiwa na watu. Hal jazaa'u al-ihsan illa al-ihsan? Kwani malipo ya wema si wema? Umefanyiwa wema, hebu jaribu kulipiza wema na wewe. Ikiwa naambiwa adui tu simlipe uovu, itakuwaje kwa aliyekufanyia mema? Kumbuka hata wema basi uliofanyiwa na ndugu yako Muislamu. Kabla kumchukia leo, kumbuka siku fulani alifanyia hili na hili. Wema usisahau wema. Kumbuka wema japo mdogo, kwamba siku fulani nilikuwa na shida, huyu akanitatulia. Ukikumbuka hayo, mtajikuta mmekuwa ndugu, mambo yote umeyasahau. Lakini hili watu hawataki kukumbushana wema, wanakumbuka mabaya ya wengine tu. Hasa ukimwona mtu ni Muislamu na tabia hiyo, hakumbuki wema mwingine, huyo mwekee question mark, eka x katika imani yake. Hakumbuki wema, yanakumbuka uovu tu. Juzi kanipiga kwanza, juzi kanitukana, mbona ukumbuki siku aliyokupa pesa, mbona hujasema hilo? Basi tukumbuke wema pia, na tukikumbuka wema, maovu yote tutayafuta na tutakuwa ndugu sisi wote. Subscribe katika channel ya Mwangaza Online TV. Mwangaza TV Online, thamani kwa umma.